Your Excellency, and I request you to officially present with the 23 Mechanised Infantry Battalion with the Presidential and Regimental cards. Mheshimiwa Rais, sasa akimkabidhi afisa atakayebeba bendera ya rais ya kikosi hiki cha 23 na kuhakikisha kwamba ameshika vyema bendera hii na kuweza kupeana heshima yake kwa bendera hii na kuweza kuelekea upande wa pili kumkabidhi afisa atakayebeba bendera ya fahari ya kikosi cha 23 cha jeshi letu la nchi kavu. Na kuuliza afisa huyu wapo ameshika bendera hii vyema na kupeana heshima yake kwa bendera hii. Asante sana Mheshimiwa Rais kwa kuweza kutabidhi bendera ambazo tutatumia kila wakati kwa ulinzi wa taifa.